Marhaba kutoka hapa kituo cha mikutano hapa Manama Bahrain, ikiwa ni siku ya pili ya jukwaa la tano la uwekezaji kwa wajasiriamali, na nimefika katika sehemu ya maonesho. Na katika hapa nimekutana na mjasiriamali kutoka Kenya, naye atajitambulisha. Karibu. Asante sana. Jina langu ni Minaiwa Linda, na niko na biashara ya kutengeneza mibuyu pale Kenya. Yes, na leo tuko hapa Manama Bahrain tukionyesha vifaa zetu. Aha. Na mngeweza kueleza wanaofuatilia kipindi hiki, unatengeneza bidhaa gani? Natengeneza powder ya mibuyu, inaitwa baobab powder kwa Kiingereza, na pia mafuta yake, baobab oil, yenye inatumika kwa ngozi ama kwa vifaa, yani kwa cosmetic use. Kwa ajili ya vipodozi. Ndio. Kwa vipodozi. Ndio. Na kulikoni sasa huko katika mkutano huu, jukwaa hili la tano hapa Manama, ukiwa na bidhaa zako hizi tunazoziona hapa za zinatokanazo na mabuyu kutoka Kenya mpaka hapa Manama? Yeah. Umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kweli kutafuta ushirikiano na wanabiashara wenye wako pia na wanaweza kuungana nasi ndio tuweze kuleta bidhaa zetu hapa Manama ama kwenye hii ama nchi zingine yenye, you know, watu wameshafika hapa, ndio tuweze kukaa na partnership. Ndio. Ni kwa sababu kweli mkutano huu unazungumzia pia ushirikiano na kujenga mitandao ya uhusiano na wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali na kusaka uwekezaji. Ndiyo. Mpaka sasa unaona mambo yanakwenda vipi? Mambo yamekuwa nzuri, manake kila saa watu wanatafuta nchi zingine, pengine Amerikani ama Europa, kupeleka bidhaa zao, lakini pia kuna soko mashariki ya kati. So encourage hamasisha ndio kwamba watu wengi pia waangalie watu wenye wanatengeneza manufacturers ama wanyo wako na biashara pale Afrika, pia waangalie upande huu, manake pia hapa kuna watu na pia wanahitaji vitu zetu kutoka huko Afrika. Na mpaka sasa umeona kweli kuna watu wanahitaji haya mafuta au unga huu kutoka nao na mabuyu? Ndiyo, tumepata watu wakiulizia, wanataka kujua ni nini, manake hii mabuyu inapatikana tu sehemu yetu. So pia hawa wanahitaji vile tu, mara nyingi pia sisi tunahitaji vitu wenye wao wako nayo. So unaweza kuwa na hiyo ushirikiano kati ya nchi zetu na zao, manake pia hizi vitu ziko na faida kubwa sana kwa afya na pia kwa eneo la vipodozi pia. Na UNIDO ambao ni moja ya waandaaji wa jukwaa hili, wamekuwa na msaada ushirikiano gani na wewe kama mzalishaji mjasiriamali? Nimeshukuru sana, manake waliweza kutupatia sponsorship, ufadhili ili tufike hapa, na tunashukuru sana, manake sasa hii ni nafasi enye singekuwa nayo haikuji kwa rahisi, lakini wao wametoa fedha ndio tuweze kupata tikiti ya ndege ndio tufike hapa, na pia kutuweka kwenye hoteli na pia kutupatia ile exposure ndio kukutana na watu wengine, kutoka nchi mbalimbali. Hata Europa pia wako hapa, watu kutoka Afrika pia wako hapa, watu kutoka pia nisijui ni kama nimeona wa Amerika, lakini pia yani dunia nzima watu wengi wako hapa, nchi mingi ziko hapa. Na ilikuwaje ukaingia kwenye ujasiriamali wa kutoa mabuyu kutoka kwenye miti mpaka ukafanya mafuta mpaka ukatengeneza unga kwa ajili ya vipodozi? Nilikuwa nimeenda Senegal kufanya biashara ingine, na nikapata kwamba huko wanaitengeneza. So nikasema lakini pia sisi nyumbani huko tuko na mibuyu mingi na haitumiki. So hivyo ndio nilianza hii biashara, nikaanza kujiuliza okay, ninawezaje kutengeneza hii kitu, na nikaona kweli dunia pande nyingi wanaitumia, lakini sio kila pali, na najua kwamba kama kuna miti lazima iko na faida. So nikaenda na nikaanza kujielimisha faida za mibuyu, powder yake, pia mafuta yake, na nikaona kweli iko bora sana. So nashukuru sana, manake
hii ujuzi sasa ndio imenifanya niendeleze biashara yangu hadi tukafika penye tuko. Na mtu umesema kwamba ukajielimisha, ulijielimisha namna gani? Kutoka internet pia, nikiwa na wateja na wauliza mkichukua hii mabuyu, mnasikiaje, inakusaidiaje? Pia hiyo feedback napata kutoka mteja ndio ilinisaidia sana kuendeleza na pia kuwa na hiyo ujasiri kwamba hizi mabuyu iko na hii faida na hii na hii na hii. Lakini pia internet na pia nikisoma tafiti yenye imefanywa kwa tayari. Hiyo sasa ndio imenifanya niwe na elimu zaidi kuhusu hii mabuyu.